Naam, kwa miaka na mikaka, pombe haramu ya chang'aa imekuwa tatizo sugu miongoni mwa jamii. Kuna wengi ambao wamepoteza maisha, wengine wamepoteza uwezo wa kuona, kuna wale ambao familia zao zimeporomoka, na hata wengine wamekuwa hohehahe kalagabaho, hawana mbele wala nyuma, ikiwa ni matokeo ya utumizi wa hii pombe ya chang'aa. Licha ya kwamba inaitwa haramu, hakuna halali. Japo na hiyo, tuangalie hii chang'aa ama gongo. Kenda kwa wengine wataita gongo, wengine wanaita machozi ya simba na mambo kama hayo. Banis Wanjiko Maina alijihusisha na ugemaji na uzaji wa pombe hii ya chang'aa. Lakini baadaye akatupilia mbali ugemaji wa chang'aa na akawa mtu tofauti kabisa. Ilikuwa namna gani? Yeah. Uko mzima mami? Niko mzima. Unaendeleaje? Ninaendelea poa na Yesu. Ehe. Lakini si kukua vile niko. Ehe. Ni Mungu alinisikilia huruma. Hapo ndio umesema naendelea poa na Yesu. Ndio naendelea poa na Yesu. Inakuwaje na ulikuwa ndio ile maarufu ulikuwa unajulikana? Ndio nilikuwa nachamcha chang'aa, hata bagi nimechauza, wacha chang'aa hata bagi. Nilikuwa mtu mbaya. Kama mnasikiaga watu mbaya. Hata kijiji wanajua mbaya. Hata hiyo wahome nakwambia najua ni mbaya, lakini Mungu akanisaidia nikaokoka. Na kusudi niokoke nilikuwa nahubiriwa, sikukuwa natamani hata crusade kikuja hapa kusikia. Nilikuwa tu kichwa ni ngumu, kichwa ni ngumu. Siku moja nikapatwa na jambo, mzee wangu akafariki. Mzee wangu akafariki, hakuna matanga area hii juu hatuwe hatujungi na kanisa yoyote. Tukatafuta pasta huko JB, tukalipichwa pesa, tukaona hatuwezi. Tukalipisha pesa kuzika mzee. Kwa kukuja na matanga jioni. Tukalipichwa pesa tukaona hatuwezi. Tukakaa kwa kijana yetu wako hapa chini anaitwa Maina. Maina alikuwa anashiriki na huyu Apostle Henry. Maina akaenda akaambia Apostle Henry, "Apostle, iko anko yangu amefariki. Utatusaidia aje na hiyo jamii haijui Mungu na iendi kanisa." Apostle hakuangalia, hata mimi sikukua namjua. Hakuangalia mbele wala nyuma. Aliita washirika wake wote wakakuja kwa hii boma. Wakaweka kila kitu yao machini, kuhubiri Yesu, wakahubiri Yesu, mpaka wakati ya mazishi, alikuwa na ubatizo, akaikatisha, afanye hiyo kazi, na si mtu anaelewa. Kutoka hapo nikaona upendo ya watu wa Mungu, ikanishika, nikawa mmoja, hapo na hapo na hapo. Nikafunga biashara zote, nikafuata Yesu. Na kutoka nifuata Yesu, Bwana yangu ameaga, na hata ndio hata nimeendelea maisha mazuri na Yesu. Nimeendelea maisha mazuri na Yesu na watoto yangu kutoka mzee alienda. Kweli watu majirani hawakuweza kuja mahali hapa. Sasa ule kijana kwa sababu aliniuliza na mimi nikaongea na wazee wa kanisa, wakakubali kwamba tunaweza kuja. Tukatangulia kuingia mahali hapa, haikuwa rahisi kwa sababu hata wachungaji na makanisa yote ya majirani hawakuweza kupenda kuja hapa. Kwa hivyo nikabadilisha ule mkutano ukawa ni mkutano wa uinjilisti. Nikawa nahubiri mahali hapa kwa wiki mzima. Na baadaye tukaenda kwenye mazishi, tukamaliza mazishi na kumbuka kwamba ilikuwa ni mashauri tu. Nikashauri jamii uzuri wa kuwa na Yesu. Baada ya kumaliza mazishi, hapo ndipo mama alikuja kanisani. Na akasema kwamba kwa sababu ile kazi nzuri tulifanya ya mazishi, angependa kujiunga na Yesu. Na kweli akaona kwamba wakati hakuwa na Yesu, watu wa kanisa hawangejiunga na yeye. Kwa hivyo akajiunga na kanisa na tukaanza safari. Ninaweza shuhudia kwamba nimeona kujitolea kwake na nimeona upendo wake wa Mungu, ule upendo wa dhati. Kwa sababu kama ni kuja kanisani mapema na kusoma katika Bible study, hiyo imeonekana kweli kabisa. Yeye anampenda Mungu na ameamua kufuata safari ya kwenda mbinguni. Kuna kitu ambacho umesema kwamba hapo mwanzo makanisa mengine ya jirani hapa yasingependa kuja kwa huyu mama kwa sababu alikuwa anajihusisha katika upishi wa chang'aa. Lakini tunaambiwa kwamba tunafaa kuenenda kule kuwaleta wale ambao wamepotea. Nadhani kwamba ilikuwa ni sawa kwamba wale ambao kanisa badala ya kuonyesha huyu ambaye amepotea upendo tunajitenga na yeye. Ninaweza sema kwamba ni kukomaa tu kwa sababu makanisa mengi kuna mafunzo yale kwamba kama mtu si mshirika kwa mambo yake hatuwezi husika. Kwa hivyo inahitajika moyo mkubwa. Kwa sababu hata wachungaji ambao wanasimama na wale watu ambao haswa wanafanya mambo ambayo si mazuri wanapitia changamoto ya kupigwa na wachungaji wenzao. Mimi mwenyewe nilikuwa excommunicated because of that. Lakini mimi nikatazama mbele na nikajua ile kazi ninafanya it's the right thing to do. Kwa hivyo sikufuata protocol ya kanisa. Nilifanya kazi ya Mungu nikiwa tu nimefika Mungu. Hapo wakati ukiuza, hebu niambie maisha yako hapo ilikuwa namna gani? Ilikuwa mbaya, juu hata mimi nilikuwa mrefu, nilikuwa hata sijielewi.
Hata sikukuwa nakaa nyumba, nilikuwa naishi nyumba ya matope na nimeuza pombe miaka na miaka. Nilikuwa naishi hata nyumba ya matope. Sikukuwa hata najielewa mbele wala nyuma ama mchana wala usiku. Nilikuwa kitu mbaya yani. Kitu mbaya hata misa hii hata naonaga mama mrevi na nasikia damu yangu inakata nikiona mama mrevi. Kukumbuka vile mimi nilikuwa. Na nikaona mkono wa Mungu iko na nguvu. Mm-hmm. Watoto wako hawakujiunga kwenye hii biashara? Hawakujiunga juu walikuwa wadogo. Na wakati niliokoka niliomba Mungu nikamwambia, "Yenye nimefanya yote Mungu, nisamehe na usikubali watoto wangu wafanye." Mm-hmm. Hawajawahi fanya hiyo tabia. Unajua watu wengi sana wana maisha yanaharibika sana kutokana na hii mambo ya kunywa changaa. Mm. Mtu anakunywa changaa hawezi fanya kazi. Tawezi. Mtu anakunywa changaa mpaka familia yake inaharibika. Hata pesa unapata lakini unaharibu. Sasa kama wewe unauza na wewe ni mlevi, utajua kurudisha chenji aje, ama utajua nini, ama utajua kuoga, ama utajua watoto, ama utajua nini. Si unakuwa tu, unafanya tu, ni kama utumwa. Mm-hmm. Ni kama utumwa tu. Hakuna wa hiyo biashara watu wanaendeleaga. Ni kurudi tu nyuma na kufilisika. Mm-hmm. Endelea, Mungu akushike mapema. Mm-hmm. Ulikuwa unauza pamoja na mzee wako? Mimi kwetu tu kwa tunauza. Ni wakati niliolea nikakuta huko ni kwa hiyo. Kutoka hiyo baka bar, hii supermarket iko hapa. Ilikuwa bar. Wakati nimeokoka, nikafunja hiyo biashara zote. Nikasema tafanya biashara ambaye naletea Mungu utukufu. Mm-hmm. Na nimeona mkono wa Mungu. Mm-hmm. Nimeona mkono wa Mungu. Mm-hmm. Amenipeleka vizuri sana. Mm-hmm. Ota na regret kwa nini sikumjua kitambo? Kwa nini sikujua Mungu na hapo mbeleni? Lakini wao ambao wanafanya biashara ya changaa na banga kama unavyosema, wanasumbuliwa sana polisi. Wanasumbuliwa pesa yote si hata mimi nilikuwa tu hivyo. Mm-hmm. Pesa yote usiku na mchana ni hiyo tu. Ni hiyo tu wanakuja wa wapi, wanakuja wa wapi, wanakuja wa wapi hivyo. Yaani ni kufanya ukipeana, ukipeana, ikipeana, kuna kitu kingine. Kuna kitu kinasimama kwa mkono. Nikawa mtu ameraniwa. Unaona huko kwa kazi ni kazi ngumu. Kwanza yangu ilikuwa ni wasikie ni kuchamcha. Si ile ya kuchukua tunakuja na nini. Ni kazi chafu. Kazi chafu si kazi mzuri. Hata kukosana na wazazi watoto wao kwa nini? Kwa kijiji. Juwale wanakunywa si wazee ate wale wengi. Ni hili kadogo dogo ndio inakunywa. Si unaona wanapoteza watoto wengi wanapotea wanapotelea huko. Sasa hata wazazi walikuwa nakuchukia kwa sababu wangenipenda. Sasa hata nikisimama pale niseme Yesu ni Bwana wanajua kweli Mungu alibadilisha. Kweli Mungu alibadilisha. Wanajua Mungu alibadilisha. Kuna wale ambao unawafahamu pengine walikuwa wateja wako na baadaye wakafa kwa sababu ya unywaji wa pombe. Si moja, wala mawili, hata si moja, ni wengi. Wamekunywa tu na wakitabika damu, wengine hawakulu wanafanya nini, wanaenda tu. Ni wengi. Na ulikuwa unaendelea tu kuuza? Nilikuwa naendelea kuuza kwa sababu sikukuwa na mtu wa kunipea. Lakini watu wa kupeana maneno walikuwa, lakini roho ilikuwa ngumu. Unaona ndio ilikuwa ngumu. Lakini Yesu akikukamata roho inakuwa rahisi, kazi inakuwa rahisi. Watu wengi wanaona kama wakiwacha hawezi endelea. Na ndio wanaweza endelea hata times 2. Bani selikuwa nilikuwa mteja wake. Wakiwa na mzee wake, na wakati nilikuwa na kunywa, ilikuwa saa ingine nimeweka pesa kwa M-Pesa, na tuingine nimejimebea kwa mfuko, alafu wacha zile ziishe. Nalete fujo, ninaona ya kwamba nakumbuka once, niko na kitu kwa M-Pesa. Nauliza mzee, usiwache nikurushie ili uniuzie mfinyo. Sasa hapo, naendelea kukunywa, lakini sikuridhishwa na hiyo maisha. Nikaona maisha mazuri ni kutorokea kwa Yesu aniokoe, na ili nianze kuandamana pamoja na yeye. Maisha ya Barnes, acha tuseme ya kwamba Barnes alikuwa mtu mwenye hastuliwi na kitu chochote. Wakiwa na mzee wake, kwanza kuona mzee wake sura tu inakwambia huko tikuwega na hapa si kuzuri kamwe. Sasa alikuwa na ukimletea shida chochote iko karibu anakutwanga nayo. Chochote ukimsumbua hata ngumi mzee wake, Barnes wanakufamia wote wanakutwanga ili usilete fujo. Kwa hivyo hii biashara yao walikuwa imeichukulia kama ni biashara yenye mtu hawezi akachezea. Na sababu unajua kuna wazee wengine ama vijana wakilewa wanaanza fujo. Hivyo wao walikuwa nasimama kindete ati huwezi ukachezea kazi yetu. Wakati ulipobadilika sasa, ukasema nimefunga hii biashara. Kuna wakati polisi walikuja kukusumbua kapata aja. Kumbe wewe hauuzi tena changaa. Walikuwa wamekuja hata kuwa naamini, ni wengi sana hawakuamini. Hata wakati nilipokoka nilipewa wiki, kapewa miezi,
nikapewa nini, lakini nasema tu angali Yesu ni Bwana. Ni jamii ilikuwa inakupa muda. Eh, hey, hata watu wa kijiji wananipea muda, hiyo ni wiki moja. Ah, hii ni siku kadhaa. Hivyo. Lakini waliona niliweza juu ya Mungu. Mm. Juu na mimi nilikata kauli nikaambia Mungu, hii upendo nimeona kwa Yesu, wacha tu nidumu huko. Mm. Na sijawahi ona hasara, sijawahi filisika, sijawahi kosa. Mungu tu anapiganaga na nini? Mm-hmm. Na mambo yangu yote. Mm. Mm. Ni muda gani toka umeokoka sasa? Karibu naenda miaka 4. Mm. Kwa hiyo hii nyumba ambayo tuko hapa sasa hivi haikuwa hivi ndio matope. Haikuwa hivi. Hata sikukuwa hapa nilikuwa na niko na nyingine na pale nilikuwa naishi na hapo. Sasa mm-hmm. wakati mzee ameaga ndio nilijenga hapa. Mm-hmm. Eh. Baada kwa Musa nimeamua kwa sababu wakati niliamua nitakaa kwa Yesu, nikaona huko ni mbali, nikitoka hapa kazi usiku labda nitapigwa na wakora. Sasa nikasema acha nijenge hapa nikifunga naingia. Mm-hmm. Eh. Sikukuwa hivi nilikuwa mbaya. Mbaya kabisa. Unapika, unauza na wewe mwenyewe unakula. Hata askari walikuwa wananiogopa mimi. Wakikuja hata labda wanachungulia kwa mlango. Ni hiyo mama ako hapo. Hata ndio hiyo mama ni wasimu. Hebu twende. Twende. Kwa nini ulikuwa unawapiga? Nikisema hakuna hakuna. Wakati nasema hakuna nasema hakuna. Mhm. Walikuwa mpaka wanakuogopa askari. Eh, wakikuja wanachungulia. Ni nani yako? Ni mzee ama ni mama? Ni mama. Hata twende. Mzee mama ni wasimu. Hebu twende. Na leo umekuwa mama mzuri, tukaribisha, tumefurahi. Mzuri, mzuri wa Yesu. Mm-hmm. Eh, sasa sitakagi mambo mengine. Hata nikipata mama ambaye ni mrevi juu wako, na waonaga tu damu yangu, hata nawasikilia huruma naambia Mungu, si waguze tu. Mm-hmm. Eh, si wewe uliniweza kuniguza. Na mimi ndio nilikuwa muofu. Si waguze hawa, na uwabadilishe. Mm-hmm. Naweza furahia sana. Sana sana sana. Mm-hmm. Bali kwa sababu ulifanya kazi kwa muda mrefu, na ukajulikana sana kwenye hichi kijiji kwa kuuza na kupika changa, na Mungu amekubadilisha. Kuna vile ambavyo unazungumza na wale ambao bado wanafanya hii biashara ama ambao wanakunywa pombe kwa jamani, simnione mimi ni ushuhuda. Nawaambiaga sana. Nawaambiaga sana. Mm-hmm. Wabadilike wakimbilie Yesu. Kwa Yesu kuna raha. Huko sikukua naweza kula hata kukula chakula na kula nasikia polisi. Tubo. Hoa. Ndio hiyo polisi anga iko jikoni. Hoa. Yaani unakaa tu kama inaitwa nini hii ya mstuni? Hii swala ya mstuni. Eh, unakaa hivyo. Huwezi kula ushibe. Uko jikoni ndio hiyo polisi wamepatikana. Unasikia hoa. Ndio hiyo hoa saa yote huna amani. Kuna wakati ya amani. Ni kukimbia, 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 kukimbia. Mm-hmm. Na si pesa hata inakusaidia. Huwa wanasema hivi, wale wa mama ama wale ambao ni wauzaji wa changa. Wakati mwingine wanafanya wale ambao ni wanywaji, wanaenda wanaiba vitu, labda kuku ama nini, wanawapelekea. Eh, hata mimi nimeshanunua. Hata mimi nimeshaleta wananikanunua. Unanunua ama unapeana pombe? Ah ah, tangira ni kununua, si hata niyo tu ni kukunywa atakunywa. Hata ukiwa pe pesa itoki hapo. Ana wacha tu hapo hapo. Hata ukimpea pesa ni kasi ya bure. Atakunywa tu yote haende bila. Eh, labda ni kitu ya mtu ilibiu. Mtu anawacha akilia, unakuja unachukua. Yote hayo umepitia. Yote nimeifanya. Ulifika kwa miaka ngapi? Eh, karibu miaka 20 kitu. Miaka zaidi ya 20. Eh, na kitu. Busa, bangi, changa, zote. Zote. Eh. Zote. Tuseme nini jamani mtazamaji? Bali anasema kwamba aliuza hizi changa. Umesema pia nini nyingine? Bangi, busa. Bangi zote. Kwa zaidi ya miaka 20. Na anasema ni kweli kwamba inachangia kuporomoka kwa maadili kwa sababu unakuta mtu anaiba kitu. Imagine mume anaiba kuku ya mke wake. Yaani unajibia mwenyewe, unapeleka kwa mgemaji wa changa ili uweze kunywa pombe. Ni utumwa wa aina gani? Na kumbe hii kazi haina raha. Nilifikiri kwamba hii kazi ina raha pengine na mastarehe kama haina raha, haina raha. Nikilio, nikilio. Pesa umeuza, imeenda saa hiyo hiyo. Polisi ikuja hata kuacha, utabidi umpe pesa. Mm-hmm. Inaenda tu. Mm-hmm. Wewe unabaki hivyo. Mm-hmm. Ingine hata unakasirika wewe unakuwa mkunywaji hata wewe unakunywa. Ndio akikuja muweze kuzikizana ruga. Oh, eh. Ndio mimi pia naona kunywa kabisa. Eh, hakira. Sasa akikutana na wewe sasa naona hiyo ni wasimu kweli, ni wasimu ya kabisa. Mm-hmm. Eh. Hmm? Hakuna raha iko kwa pombe, hakuna raha iko kwa pombe, hata kwa ba hakuna raha iko hapo. Hakuna. Tunaenda pumziko fupi, tukirejea tunaendelea na makala Mui Kuwa Mwema. Usiende mbali.